Wewe Firoko, mkubwa hivi, kwani unaona aibu? Mzongo ya hapo inabidi ucheze kiwewe. Hata kama ni hiyo aibu, wacha ikwe. Na siwezi aja huyu demu. Umeishi Nairobi miaka tatu, utaki kukuta Kisii? Ya sasa nikuja aje Kisii? Na huyu demu nitaachia nani? Wewe na ipo unafanya makazi kwa nyumba za watu. Sikuje Kisii tufa tulisi ng'ombe. Ati nikuje Kisii tulize ng'ombe? Niajie nani hawa walembo hapa Nairobi? Waza mami aliongeza heli. Amenunua heli ya maziwa ama ya kulima? Si heli inakuanga ya kulima? Afadhali angenunua hili tororo. Kwanza maziwa imetia oyae. Hapa sisi tunakunywa ya nyayo. Takele siku unafaa rangi moja ama. Jesus! Jesus! Mzongo ya sasa naona umeanza kunizoea. Ni siku gani uliona soja akivaa suti kuenda kuchunga? Tulienda Nairobi kwa nini ulienda na kinyasa yangu cha sura? Ujui kama umekosa fea Nairobi ukivaa kinyasa cha shule unabebwa bure. We, chanuka. Kwa nataka nifaa jeans kuenda kwa sura? Mimi nirudishie kinyasa yangu. Kwani ulienda kupigia matofali Nairobi? Siku gani uliona Nairobi watu wakipiga matofali? Hapa ni swagi tu. Ama ndio ulikuwa unafaa kuenda Polytechnic? Ama niambi mami, ulienda na kinyasa yangu Nairobi ukaenda kupigia matofali? This man! 70 years old.